Zalau hazijai kumfanikisha mtu kwenye maisha yake. Sawa, sio kama nimekuzalau. Sawa wewe. Sio kama samani kidogo lakini. Sio kama nimekuzalau ndugu yangu. Umesikia? Sema ulivyokuja kwa sababu usijaelewa shida yako. Ko eleza sasa vizuri sasa tuongee. Shida yako ndugu yangu, shida yako nini sasa? Acha nilinge. Hapana ndugu yangu, sikiza. Mimi tuelewane basi. Sasa nieleze ndugu yangu sasa vizuri. Tufanye biashara. Usijali. I need a luxury. Unataka gari, si ndio? Gari. Sawa, umefika sehemu sahihi. Hapa ndo penye. Yaani ukitaka gari kali 0 km. Yaani mimi nataka kutaka meli 0 km. Yaani ambaye hata 0 wote ambaye kanyaga kwenye maji unapata kwangu. Mbona ndugu yangu magari yamebakia machache sana. Mimi nasukuma gari sio mchezo. Kwa siku naweza nikasukuma gari hata 30 zinaenda tu. Unaona kama hapa nimebakia na gari 3 tu. Oh, jinsi gani hivyo na bahati. Sasa hapo angalia gari gani ambayo umelipenda haraka haraka kwamba nikutajie bei kulingana na gari utakayolichagua. Najua wewe ni mjuzi wa magari, unaonekana kabisa ni mjanja. Unaonekana ni mjanja kabisa. Kuta angalia gari gani umelipenda afu mimi nakuuzia. Afu utaongea wewe una ngapi na mimi? Sisi wote ni wanaume. Experience ipo. Nimekuona, nimekuona yeah. Magari unajua watu wanajua sana. Asukuma mnajua magari sana. Sasa. Nikwambie tu kitu sawa? Yeah. Katika yote haya. Kaka, kwa kumuonekana wangu kwa naweza nikachagua taxi. Yaani kwa kuwaza tu kwa kuniangalia tu juu mpaka chini, naweza nikachagua taxi mimi? Hamna, unaonekana kabisa unajua magari, nimekuona. Gari la level ya juu, la kitajiri. Yes. Yaani la level lile kule. Double decker. Sawa. Umepata. Sasa hilo hapo hata halina bei. Kweli alia bei kwamba eti kivile sawa M1 ile milioni 1 nini nakusukumia gari milioni 1 nakupatia kila kitu kaka sikiliza sawa kawapiga wengine ambao hawana akili sawa wewe mimi sio usi milioni 1 naona umepiga ndugu yangu wewe mimi sio kupiga wewe oi usimchukue unanichukuliaje mimi kwamba gari milioni 1 wewe wakuja mimi wewe mimi ni wakuja unaona wakuja mimi Njoo basi biashara yetu. Shamba ni wewe, wewe ni mshamba ni wewe. Sasa sikiza. Unakanyagwa nini wewe? Mimi wewe mimi sio mshamba wewe. Usitumie sauti sasa. Sauti gani wewe? Tapeli wewe. Wewe tapeli wewe. Wewe tapeli kumbe. Kumbe wewe ni tapeli? Basi ndugu yangu magari sana. Siuzi bana nenda. Naenda. Hatumeshindwa nenda. Aya. Mjinga ni yani mtu anapatia gari. Na wewe kwa nini wewe? Nenda basi nenda. Mshamba kweli wewe. Nenda basi usinalibie. Unaminywa wewe kumbe. Usiniharibie siku. Unaminywa? Wewe? Oa. Shamba kweli wewe. Sasa unavyo gari ni milioni 1 hili? Unavyontia sasa. Unakukanyaga nini wewe? Unavyontia sasa atakuminya kweli. Sawa. Mjinga nini? Let's make a deal. Kabisa. Sikiliza. Siwezi kutoa tu hela bila kabla sijajua kwamba gari linawaka, linatembea siwezi. Kwa sababu je unaweza kaniuzia gari bovu? Siwezi kutua. Kwa hiyo ili kukuamini wewe, sawa? Liwashe. Liwashe. Liwashe gari, litoe hapa. Niweke paka pale. Mimi nilichukulia kwa pale. Sawa, sawa. Hicho tu. Litoe hili gari hapa. Niweke paka pale. Mimi nilianzishie kwa pale mpaka kwenda napoendaga mimi. Okay sawa, hamna shida. Sawa. Kwa nini usingelichukua tu? Yaani mimi niamini. Wewe mimi kama haiwezekani niondoke sasa. Hela niko tayari kutoa.
It's okay, usijali. Na wewe ni mwizi wewe. No, no, usijali. Sasa. Unaanza mambo. Ah, si sijaza mambo. Sasa okay, tulia. Hamna shida. Sawa, sawa. Sawa. Eh, weka. Make it. Tulia. Sawa. Weka. Sasa tu niitoe mamoja. Nitoe hapa gari. Paka hapo. Niweke mpaka pale nilione kama linawaka je. Usijali dugu. Lina nyuma linaenda kwa mbele. Dugu wangu wewe utakuwa ni msukuma. Msukuma nifanye nao sababu biashara ya msukuma na najua nyie. Kaka zarau zilimfunzaga punda. Hiyo hadithi gani? Go hapo hamna shida. Ngoja nifanyie mabuzi. Ah boss kama nilipokuambia mwanzo. Samahani wewe. Karibu. Samahani kwa kuangalia tafadhali. Mimi amepaki gari timu ya 17 pale. Amepaki vibaya. Ti 17. Sio yako kwa. Kwa samahani apendelevo. Samahani lakini kwa usumbufu. Ah sawa, usitakuje kuitoa. Ah asante sana. Na huyo. Eh. Kwa dakika kama chapa simasi. Kadi drop. Nani huyu? Huyu ndo kijana wetu ambaga anajaribu magari kwa sababu kuna watu wanataka yeye aone gari linaenda paka wapi. Apunguza sauti sasa sikie huwa spend ile unajua anaona kavyo unamtangazia. Yaani ili gari umeona? Na hapa Usiwani nimelipiga maji kabisa. Wana apige maji kisha toko na apige maji soja na kamba mikini hapa nini. Aya! Bina tembea kata kwe ili jai! Wee wee! Aya! Bina tembea wee wee! Yeah! Yeah! Yani ili gari ndo limetoka ni la mwaka huu. Limetoka mwaka huu. Sir, hapa vipi ndugu yangu mambo fresh kabisa. Fresh sana. Iko vizuri sana. Asante sana. Asante. Asante sana kaka. Iko vizuri. Asante. Yeah. Afu ananizam sana huyu. Ela iko kwenye simu nikutumie. Afa safa yuko nitumie. Mtandao gani? Nitajie namba la kaka. Sababu kuna watu wengi wanatuma hela pia hapo. Andika namba yako hapa. Bana usinijue ukitaji magari ni cheki hapa mjini yani hamna gari nakosa sawa hata ukitaka si namba ya namba ya siri awe ni siri yangu ndio yagoega hello tuko site tuko site kata simu yako kwanza tuko site hapo umeshafika eh hii ndo Rushambulu Rushambulu makoye Rushambulu okay sawa. Asante ndugu yangu nimefika sasa. Asante. Wewe itakufanya sawa. Mimi hapa kijana atakupatia funguo. Okay. Naenda kuchukua magari mengine aleta. Sio magari yamepungua. Ndio kwa atakupatia funguo pale kijana. And then gari ile pale ni kwako ndugu yangu. Ongea hapo sio mwingine sawa. Hamna shida. Ukua na gari ndo wanaume. Kabisa. Umekuwa wanaume na wanapopendeza. Eh. Haya bwana ndugu yangu. Asante. Haya. Asante sana. Bila tongo. Okay. Karibu tena. Check hapa. Walile gari. Nikumbuka sawa. Sio nikumbuka sawa. Nikumbuka. Kwa lile gari lazima unikumbuke. Kabisa. Yaani lile gari hata usiponikumbuka. Kabisa. Jina langu lazima likae kichwani. Kabisa. Wewe yani vile? Magari. Magari mtaani. Wanabadilisha jina. Kwanza nauzaja ndege, wanauza ndege mtaani. Okay, ndege mtaani. Tractor mtaani. Magari, meli mtaani. Mtaani ndugu yangu kachukua funguo. Hamna shida. Nikumbuka. Nikumbuka. Lazima nikumbuke na hesabu. Lazima hesabu karibu. Asante. Rushambulu. Na nikumbuka maishani. Hamna shida. Asante. Hamna shida. Shukrani. Kumbukumbu anaza mpiga picha. Eh, kachukua funguo. Hamna shida. Mpiga picha ndugu yangu si nyingine. Hamna shida. Natosha ndugu yangu. Wasijua kanikuta. Wengine wanganiza peli. Eh. Nikafanya kafunguo. Natosha. Lakini tungefanya kwa sababu ni pesa. Bara mambo vitu wangu. Fresh vipo. Cheka. Yes. Kwaje mwangu? Shoka. Cheka mwangu. Fresh. Uchizia. Ya wewe. Nini wewe shida nini? Wa vipi? Wewe vipi? Wewe. Kaza nini? Ego chef, acha wewe mora tumsiweke fuje basi. Shida nini? Fuje hena. Afu kama unakaa na akili mama. Wewe fuje hena. Sasa ufungua kama nini? Ya nini gara nani? Ah! Vipi? Amna security hapa wewe. Wewe kama simbaki wewe. Asikilize mimi. Ah, wewe jamaa ulikuwa nani nani? Eh? Yule ulikuwa naye nani? Nani? Yule ulikuwa naye pale njiani niita mimi nikamishe gari. Si mtu wa magari. Mwenye gari. Alikwambia ni mtu wa magari. Ndio akasema kwamba hilo gari ni la kwake. Wewe ndio kijana wake ambaye anakutumia kufanyaje?
kufungua magari na kuyawasha kuyatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yani movement from one place to another for leisure, pleasure or studies. Sio jamaa amekuja hapa kuja kuulizia maswali ya nani ya kule. Ndio huyo alikuwa naye nimekuta swali hapa. Weka kuelekezo nichukue funguo kwangu. Kwenye ya gari yangu. Kuna kitu chochote umempa? Kuna kitu chochote. Fedha halali za Kitanzania milioni 1. Cash. Amekuuzia gari. Vibaya mno. Kuma, mlikuwa mnanitania. Ila nini, matani sio mazuri. Sasa sikieni kwa sikuma vipi nyinyi mmoja wa mtu ambao rais wewe amekuuzia gari akakutapeli. Mimi alikuja huko ndani akatangaza mwenye ile gari kapaki vibaya akataja plate number ikawa ni gari yangu. Kwa hiyo mimi nimetoka nimeenda kuhamisha gari nimerudi kuendelea starehe. Kwa hiyo kama umempa hela kamtafute umetapeli. Alafu kingine baba, hii ni bar sio yadi, hapa wauzi magari. Hata usipo nikumbuka. Kabisa. Jina langu lazima likae kichwani. Kabisa. Wewe ni nani vile? Magari. Aliniambia nitamkumbuka. Wananiweza.